السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. inaonekana kwamba makao yetu ya Old Town yazidi kuharibika kutokana na mnuko wa maji machafu, mapipe yamepasuka. Haya ni mambo ambayo yanaendelea na ndio mambo lazima sisi kama wana diaspora, Mombasa diaspora mwamko tuyazungumzie. Na kwanza ningependa kutoa pongezi ama kwa kazi ambayo imefanywa na OTRA. Inaonekana kwamba OTRA ni wametia pressure kubwa sana kutokana na mambo haya sewage, hizi blockage na uchafu wa maji. Wamefanya kazi kubwa sana kuleta pressure ya watu kwamba lazima yale mambo yafuatiliwe kutokana na uharibifu wa Old Town, mtaa ambao zamani ulikuwa ukisifika. Watalii walikuwa hawatoki hapo mitaani kwetu wakitembea, lakini hivi sasa kumekuwa kwa nukamavi, yani hakuingiliki kabisa. Kwa hivyo kwanza natoa pongezi kwa kazi walioifanya OTRA ambao wame act as a pressure group. Kwa hivyo mashallah, kazi mlioifanya ni nzuri sana na Mungu awajaze, na ndivyo hivyo inavyotakikana. Hata hivyo ndugu zangu, ingawaje watu wameyafuatilia mambo, lakini result zake zilizopatikana ni kidogo sana. Kwa hivyo bado hakuja kuwa na result nzuri, bado ni very weak result ambazo zimetokea kutokana na ndugu zetu kupigania haya mambo. Na haya mambo watu ambao wanaohusika katika mambo haya ni Mombasa County mpaka ma MCA, yani nagusia kuhusu watu wa Mombasa, yani jambo hili linatakiwa lisimamiwe na watu wa Mombasa County, yani kutoka ma MP mpaka ma MCA, women rep na kadhalika, yani hizi kazi ziangaliwe. Lakini inaonekana hizi kazi hazijatiliwa mkazo na wanaosimamia. Kwa hivyo tunaomba haya mambo yafuatiliwe na wahusika wahakikishe kwamba hii mitaro yanayotoka maji ya mavi yanaonuka yanayosababisha watu kutoweza kwenda misikitini, za kwenda misikitini ambayo yako karibu, inawabidi waende misikiti mingine kwa sababu hawawezi kupita katika ile ndia ambayo inanuka mavi. Mtu akikanyaga yale maji, inabidi akiingia msikitini atawadhiri, ama pengine yale maji hata hawezi kumfanyia kuswali. Kwa hivyo ni muhimu sana ndugu zangu, ili jambo tuliangalie, na si kwa sababu ati twakosoa wanasiasa ama wanaohusika. Ni jambo ambalo lazima lifanywe, ni lazima lisimamiwe, na ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe haraka sana, kwa sababu nyumba ya ibada, nyumba ya Mwenyezi Mungu, lazima watu wakiingia wawe nadhifu, wawe sawa sawa. Lakini haya ndio mambo ya kusikitisha, kuona kwamba haya mambo kama haya hayafuatiliwi. Ikiwa mwataka neema kesho, basi kwanza angalieni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mtu anapotoka nyumbani kwake kwenda paka msikitini ni thawabu kubwa sana. Je, leo akiwa yeye atakanyaga maji ya mavi hayo mpaka msikitini, nani atakayechukua jukumu hilo? Nyinyi mliokuwa mnahusika. Kwa hivyo nawaambia ndugu zangu, mwafuatilie haya mambo, mnahusika, mtie nguvu, muhakikishe kwamba watu wetu hawapati tabu wa Old Town. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa, nazijua zile shida zilizoko sasa. Zamani kwa mambo yote haya hatuna. Kwa hivyo ndugu zangu, amkeni, mfanye kazi. Natoa tena pongezi kwa OTRA kwa kazi walioifanya. Hizi kazi ndugu zangu, hizi kazi za mitaro lazima ziwe supervised na mapolitician kutoka ma governor, ma MP, ma senator, yani ma MCA, watu wote hao lazima ziwe supervised. Lakini inaonekana wanajaribu, lakini it's very weak. Hamujaingia sawa sawa mitaani, ingieni sawa sawa mitaani. Tusifanye haya mambo yakaleta maradhi mengine, badala hayo tulionao ya COVID tukaleta mengine kwa uchafu unaoendelea hapo nyumbani. Hili jambo linaonyesha wazi kwamba hii hawa voting public hawa hawatii pressure zozote, na ndio hii inasababisha kwamba hawa viongozi wanikana hawako threatened, kwa sababu watu wenyewe wanaokaa pale hawajatia pressure ya kisasa kupambana nao hawa watu. Lao leo watasimama wapitie pressure kwa hawa politician, hii kazi ingekuwa yafanywa. Kwa hivyo tokeni ni majumbani kwa wingi, mfanye maandamano, lakini maandamano ya amani, ili muombe watu wahusika waifanye hii kazi. Na tufahamu kwamba mabwana ambao ndio sasa voters hawa ndio mabosses wa pale mitaani, lakini tunaona kwamba hawa watu wetu ambao karibu 10,000
ambao wanaweza kupiga kura, lakini yaonyesha only one third, yani ndio imekwenda kujiregister na mambo kama haya. Itakuwaje leo hawa watu wasiwezi kufanya mambo kama haya, wayapuuze ikiwa kura wenyewe hamuzipigi eh? Watu wanaopigiwa kura wao wenyewe wale washaona kwamba hawa watu Old Town hawapigi kura, hawatupi sisi kura, kwa nini sisi tuwashughulikie? Haya ndio mambo yanatuletea tabu. Kwa hivyo tuyaangalieni ndugu zangu kwa makini sana. Hii inaonyesha kwamba jamii yetu inashindwa kupambana na hawa watu, kuambia zifanyeni hizi kazi, kwa sababu wao ndio waliotaguliwa na wao ndio wanastahili kuifanya hii kazi. Mabwana ni wale waliopiga kura, wale ndio mabosses, wale ndio bosses watakiwa wasikizwe. Lakini leo inakuwa kinyume. Wale ambao waliopiga kura wanadharauliwa na mambo mengine kama ninavyosema, ndio wajitakia sisi wenyewe. Kwa sababu hatutoki kwa wingi, hatutoki kwa wingi wakati wa kupiga kura, hatutoki kwa wingi wakati wa kujirejista. Itakuwaje sisi leo tuweze kusaidiwa na watu? Hao watu ndio wanajiangalia wao wenyewe. Sisemi kwa ubaya, lakini haya ni mambo mengine lazima tuyaseme. Hatutukani mtu hapa, ni ndugu zetu, lakini lazima hizi kazi zifanywe. Pia ndugu zangu, mtaka mfahamu kwamba hawa wakubwa kutoka ma governor mpaka ma MP, ma MCA, ma senator, women rep, watakapoona nyinyi mnajitokeza ndio wao watatia ile interest. Lakini kio sisi wenyewe tutalala, hatujishughulishi na mambo kama haya, watatutezea tu. Kwa hivyo lazima kwanza tuanze sisi wenyewe, tutoke nje, tupige kelele, tuambieni kwamba hizi kazi nyinyi hamuzifanyi, mnatakiwa muzifanye kwa sababu tumewatagua mfanye kazi hizi. Lakini kiwa msemi na wao watanyamaza. Kwa hivyo tokeni kwa wingi, mwende mkafanye maandamano ambayo haya tuleta fujo, maandamano ya kuomba hizi Old Town zetu, hizi barabara zetu ama mita yetu haya ambayo nukamavi hivi sasa yaangaliwe kwa ufasaha kabisa. Sasa basi ndugu zangu, kwa mwangalio wangu, kitu gani watakiwa hawa OTRA wafanye hivi sasa? Kwanza wende akawatafute hawa wazee ambao ama watu ambao washakuwa watu wazima ambao waweza kupiga kura, ili wende ukajirejista. Hilo ndio kazi ya kwanza watu wa OTRA watakiwa wafanye. Wataingia mitaani, wafuate vijana wale ambao washafikisha miaka 18, wahakikishe wende akajirejista kwenye kupiga kura sasa. Na wale ambao hawakwenda kuvifuatia vitambulisho vyao, pia wana OTRA ina umuhimu wa wao kuyazungumza haya, kuambia watu wa mitaani pale waregee, wende katika zile ofisi ambazo zinahusika kuchukua vitambulisho vyao. Kuna vitambulisho karibu 1032 mpaka leo vya Mombasa havijachukuliwa katika department ya ID. Kwa hivyo ni muhimu wana OTRA wajitokeze kwa ile kazi walioifanya ambao ni asiwe, sasa waifanye hii kazi pia ya kuhakikisha hawa wakaaji wa pale wenda kujirejista kwa hizi vote, na wende wakafuatilie zile ID zao ambazo hawa watu hawajazichukua mpaka leo. Hiyo ni kazi muhimu kwa OTRA pia kuifanya. Hata hivyo natoa pongezi tena kwa kazi yao walioifanya. Na ikiwa watu watafanya mambo kama haya kwa kuendelea, basi Mombasa itakuwa yanuka udi, badilia kunuka nini? Mavi. Kwa hivyo fanyeni bidii ndugu zangu OTRA, hii kazi muifanye kama mumeianzisha, muendelee nayo. Hii ndio kazi ambayo sisi tutaka kuona ikiwa kweli OTRA wao watakafanya kazi kwa maslahi ya watu nyumbani, basi waanze hapo. Na tuwaona hivi sasa watu wana kilio. Kwa hivyo OTRA iwe ni mfano, iwe ni pressure group kwa kuwafanya wale watu ambao wako pale mitaani watoke kwa wingi sasa, wende wakajirejista. Tufahamu ndugu zangu, OTRA itakapojitokeza kuanza ku raise their voices kwa kusema kwamba lazima mitaa yaangaliwe, ndio pale authority itasimama, watasema no, sasa ni muhimu sisi kuingilia kwa kuyasimamia haya mambo. Lakini ikiwa OTRA hawatuwasimamia haya mambo, authority zote zitatudimiza na hawatutujali kabisa. Kwa hivyo fanyeni hii kazi. Na kwa nini hivi sasa OTRA iko weak? Ni kwa sababu watu wetu wenyewe wa Old Town, wingi wao hawakujirejista. Na hawa ma MP, hawa ma senator, hawa ma governor, ma MCA, ma rep, wote wajua kwamba Old Town hawakupiga kura kisasawa itakiwavu. Ndio maana tukawa tuadharauliwa. Kwa hivyo OTRA fanyeni hii kazi ya kuhakikisha watu wamejirejista, na watu wende wakafuate zile ID zao ambazo wameziwacha kule katika department ya ID, ambazo ni karibu 1032. Watu 1032 at least kutoke watu 1020 hapo wapatikane kujirejista, kwenda kwenye kujirejista kwa kupiga kura. Leo tuziwacha sisi wenyewe hivi hivi tu. Haya ni mambo mengine ambayo yanatia huzuni sana na kusikitisha. OTRA, fanyeni kazi yenu.
na pale ndipo mtakapojulikana, na pale ndipo mtakapopata heshima. Kwa hivyo ni hivi sasa ni wazi kazi za OTRA zinaonekana, yani hizi activities za OTRA zinaonekana kwamba wanafanya kazi kulingana na ile jina la OTRA linavyotakiwa katika mfumo wake, katika ile governing document yake. Kwa hivyo kazi mnaifanya ni sawa, ndio sasa muingieni mtaani muifanye hii kazi, ndipo na nyinyi mtapata usaidizi kutoka watu wa nje. Watu wakiwaona mafanya kazi, watu watajitolea walioko diaspora kuwasaidia. Lakini ikiwa watu watakaa tu ndani ndani huko, watu wakaa wazunguze domo kaya tu bila kufanya jambo lolote, hakuna usaidizi mtopata. Lakini inaonekana very clearly sasa kwamba mnaanza kuingia mitaani, mnayafuatilia haya mambo, ndipo mtakapopata support kutoka watu wa diaspora. Na nawahakikishia, mtakapofanya mambo kama haya, hakuna atakayesimama. Watu wote walioko ulimwenguni ambao kizazi chao kutoka Mombasa ama Old Town watasimama na nyinyi. Lakini mpaka na nyinyi pia msimame na watu wa Old Town. Kwa hivyo hiyo kazi mnaifanya ni nzuri, endeleeni na sisi tutakuwa nyuma yenu. Kuongezea ukweli wa mambo, hatuna ndia nyingine. The only alternative ni kutumia hawa watu wa OTRA ambao wazijua zile sharia hivi sasa za mitaani, wajua mambo haya masiwe yaliyopasuka na nini, na wajua watakwenda wapi kutakapokuwa na shida. Kwa hivyo watu wa Mombasa, watu wa Old Town, watu wa mtaa Kuze ya Kuze, Kibokoni, Inglani, wapi huku Bahani, wapi Alidi na Vizram huko na kwingineko, nyote watu wa Old Town wasikizeni wa hichi chama cha OTRA, mufanye kazi na wao pamoja, mambo yenu yawe sawa, na tutafute watu ambao watakuwa sawa katika election. Ni hayo kwa sasa, sina mingi.